Mbaza we! Asanteni sana. Nina furaha tele kuona nyuso zenu hapa mkiwa mmechangamka. Tumekuja mimi na Martha ili tuweze kuonana na nyinyi ana kwa kwanza kutoa poleni kwenu wakaji wa Mombasa kwa yale ambayo yalifanyika siku yale. Nyinyi ni watu wa Kakamega, mlifanyiwa njama kubwa sana, lakini nyinyi wenyewe hamkuwa hamna makosa. Nyinyi vile vile hamkuwa nyinyi mlengwa. Kakamega na Mombasa ililengwa kwa sababu ya baba na Martha huyu. Maana yake walikuwa wameona kama wimbi imetanda ambayo ilikuwa hawezi kuepukika. Wakatoa njama ya kujaribu kuzuia kura zetu zingine. Ndio kimaksudi wakasema tusimamishe wa Mombasa na Kakamega. Lakini hata ufanye nini, siku za yani ikifika, kila mtu fanye nini, hata hii tatereza tu tereza tu hii nyani ako juu ya miti kule anafanya nyefu nyefu, lakini huko chini tumeweka umbwa. Tata tutarusha mawe huko juu, nyani yaanguke chini na umbwa akakuwa na yeye. Sasa mimi hamuoni, mimi sina huzuni, sina uoga. Hapana bwana, halo, mimi najua, nina hakika ya kwamba ukweli itatoka na ukweli itatendeka. Yale ambayo tumeona mimi na mama Martha huyu na macho yenu ni machafu sana, maovu, inainuka, haitakani ifanyike katika taifa kama ya Kenya hii. Lakini tulisema kitambo sana ya kwamba sisi tuna deal na wale ambao wanaitwa wale wafisadi wakubwa sana, wale wezi wakubwa ambao wanaitwa kwa Kiswahili wapuaguzi. Wapuaguzi, yale njama walipanga kitambo sana. Uliona wale ambao walishikwa kutoka ngambo, si mnajua hiyo njama ilitoka huko huko. Wale kazi yao ilikuwa ni wezi tu, lakini hata ukijaribu kufanya nini, mwishowe ukweli itatoka na kweli ita set the Kenya nation free. Kwa hivyo sisi tunataka kwa Kenya wawe na subira, wawe na subira. Mama Martha amesema ati kwa sababu kesi yuko mahakamani hatuwezi kuongea yake, lakini wakianza kule mawakili wetu wataanza kutoa ushahidi. Mtaona 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 10. Tunataka kwanza mahakama iseme ya kwamba sisi ndio tulishinda, na hiyo ni ukweli. Tulishinda
Na badala ya kurudi katika uchaguzi tena, tutangazwe washindi, tuende tukachukue kiapo. Ati mwingine anajaribu kununua watu, ananunua wabunge, hata wale makandidati ambao walianguka, ati president elect, president elect. President, president elect, sio mwingine ila ni nani? Nani tena? Sawa. Na hiyo tutaonyesha. Tutaonyesha. Mliona ati yule mwizi mkubwa yao anaita sijiche Chebu Theater. Huyo ametangaza ati yo yeye kwanza aone hata haya ma wale ma commissioner nne wametoka wamesema hii si haki, hii ni wizi kubwa. Hii amebaki yeye peke yake, hata wale wawili waliogopa kwenda na yeye kule kwenye nini, kwenye microphone. Ameingia katika hiyo kumbi peke yake, na hiyo commission iko na wanachama saba, sita hawakuwe pale. Yeye ameenda pale peke yake, maana yake ilikuwa ameshapewa hongo kubwa, akaenda pale kutangaza. Sasa tena yeye hataoni haya, anasema hiyo chaguzi ya Mombasa na ya Kakamega yaendelee kama iko hapo. Tunasema hizi uchaguzi itafanywa chini ya usimamizi ya naibu wa chairman ya IEBC. Bwana Chebukati kama mshtakiwa a disqualify himself, ajiondoe katika hii uchaguzi ambao inaendelea, awajifanye na wale watu ambao hawana upendeleo. Tumeelewana vizuri? Sasa mimi natangaza hapa, Bwana Chebukati should disqualify himself from presiding over the elections in Kakamega and Mombasa, ili haki iweze kutendeka hapa. Sasa hapa Mombasa na Kakamega ni kipima joto. Nataka si nyinyi kama wana Azimio na wana Jubilee na wana Chungwa na wana Wiper, nyote kutoka hapa murudi nyumbani. Kampeni tulimaliza, iliyobaki sasa ni kuambia watu wetu wajitokeze siku ile, siku ya Jumatatu, wajitokeze wote kwa wingi, waende wapige kura Abdul Somad Sharif Nasir. Hiyo ndio sababu mimi nimekuja. Kwanza nimekuja kusema poleni, pili kutia nyinyi moyo. Nataka nyinyi mkienda kile mali umetoka Kisauni, Nyali, Mbita, Likoni, Changamwe, Jomvu, kila mahali hatutaki muti yetu yote ilale. Hatutaki kwa yote ilale. Manake mnajua sasa viti tano tayari zimepita, imebaki moja peke yake. Kwa hivyo saa nyingine watu wengine watasema ni governor peke yake, MCA msachaguliwa, mama amechaguliwa na senator. Hapana. Tunataka wafuasi wetu wote wasikufe moyo, wajitokeze kwa wengi zaidi siku hiyo, ionekane ya kwamba Mombasa ni Azimio zone. Sawa. Hiyo vile vile itatia sisi, itamotisha watu wetu ambao wako mahakamani huko. Kwa hivyo hii kura mnapiga hapa
mnapiga hapa na bilibili napiga kule kule kwetu kule mahakamani. Ionekane ya kwamba kama hawangetoa uchaguzi wa gavana Kakamega na Mombasa, ushindi wetu ungekuwa hata kubwa zaidi kuliko hapo. Mnaona vizuri? Kwa mimi nasema nataka nyinyi nyote mkitoka hapa mwe mabalozi ya baba. Balozi ya baba. Kile mahali mnaenda mwambie watu wetu jitokeze. Vile bwana Shabala alisema kila mmoja wenu atapate watu 100. Hiyo itakuwa ni watu 300. Hiyo inatosha. Tosha gari. Tosha gari. Utafanya namna hiyo? Utafanya namna hiyo? Wangapi mmekubali kufanya hiyo? Nione mkono yenu hapa. Azimio. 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 Hawana azimio msilale. Azimio msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Wa mama msilale. Mapambano, mapambano, mapambano. Mapambano, mapambano. Vijana msilale. Vijana msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano.